Ile aibu tunaona kwa nucleus ya mumias lazima tuitoe. Mumias nucleus yenye ilikuwa the best nucleus in Africa. Sasa ni ng'ombe zinapigana huko, ni ng'ombe zinakula huko, vijana wamejenga kiwanja ya mpira. You can't believe it is the mumias we had. Lazima tubadilishe. Sisi tunakuja tu kuwaomba ndugu zetu, hata kama tunapendana namna gani, lazima waangushe kura kwa debe ndio tushinde. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, na washukuru kwa kustahimili jua yote mumekaa kutoka asubuhi. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8 lazima tuonyeshe huyu mzee ya kwamba wakenya wamechoka na utapeli. Ya kwamba wakenya wamechoka na zile vitisho zao. Umeona vile amerukia Chebukati. Na mimi nafikiri anarukia Chebukati sio kwa sababu Chebukati hawezi kazi, kwa sababu Chebukati ni mtoto yenu. Na nyinyi lazima mtetee kijana yenu. Chebukati amezaliwa hapa Bungoma. Na yeye alifanya kazi akachagulisha Uhuru Kenyatta. Hawakulia. Wakaenda kotini, wakasema rudia kura. Raila akatoroka. Sasa leo anataka kujichagulia referee. Kuna mchezaji anachagua referee wake.